pale buchatabala nafuna yo ate mamasa akumatabasa nzira seibala neta mama nana babu kane tawasa binombi kugambe ninyange singambi kani kumenyo mutima sinzanze bietwe kola nizuko sizalubale nakule mira konga motaka morale wendi tokola nga wenzi ndika bubu kakatola bandi karenzi fembi batula mambo bem. Babe, kuna kitu nataka kukuuliza. Kitu gani hicho tiba? Hizi siku mbili tatu nimekuona na tofauti mkubwa sana. Naomba uniambie kweli. Je, umekuwa ukitoka naye? Tilu mpenzi wangu, unamaanisha nini? Happy. Ninachotaka hapa ni ukweli tu. Lakini si kujifanya kama hujui kinachoendelea. Jameni, unajua unazidi kunichanganya. Hivi nimefanya nini kikubwa hadi uniambie hayo yote? Nimekuuliza kama umekuwa ukikutana naye. Nani huyo Tilo? Nani? Almasi. Hapana. Naomba usinifiche kitu. Niko hapa kusawazisha. Hivyo basi, nakuomba kwa tu mkweli. Tilu, sasa mimi ningefanyaje? Wakati wewe mwenyewe huna muda na mimi. Kutakucha uko busy. Nikikwambia jambo langu unaniambia siku zingine. Ama unadhani mimi sina hisia? So unataka kuniambia ile juzi uliporudi usiku ulikuwa naye? Ah? Ulikuwa naye? Ndiyo. Happy, kuna kitu chochote kilifanyika kati yenu? Happy, sinakuuliza swali. Ndiyo tulifanya. Kukua bizi kwangu ndio kufanya mpaka unisaliti. Nyumba unayoishi, chakula unachokula, nguo unazovaa, anahangaikia nani? So ulikusudia kunisaliti, si ndio? Sikukusudia kusaliti. Ni wewe kunipatia muda wako. Unasahau mimi ni mwanadamu. Nina hisia Tilu. Happy. Hivi, hizo hisia ndio zinakuweka chakula kwenye meza? Au yale mambo yote niliyokufanyia ni bure? Hisia ndio muhimu. Hmm? Au tungekisha tukifanya mapenzi? Sivyo mpenzi wangu. Vyovyote vile, ila sijaona sababu kuu ya wewe kunisaliti. Hivyo basi, we are done. Tilu, nenda kwa Almasi. Nilibeba msara. Tilu, kama wangu. Tilu, ilikuwa ukimya wewe mido.
unapata uchungu. Natoka. Licha ya mapenzi. Nikirudi. Nisikukute. Mapenzi yana wenyewe. Mina mwachi. Tilu. Siku kumikumbu. Tilu. Usisite kupiga namba yangu. Sijabadilisha ni ile ile. Japo kila nikikutafuta haupatikani mwenzangu. Najua ushani broke. Da na la la nastuka. Ni mapenzi yangu ndo yanonifanya naumia.